Ruhonge na mbere ruhonge rwa barabara ukui na mawira ma muingi kaunti-ini ya samburu niwararamitie njira cia guikurukia maai iturai-ini ria maai niguo gutigirira ati maai macio nimona hakugera niguo matigakorwo makirehe muiyuro Thirikari ya kaunti ino niirongoreirie guthii na mbere kana niirathii na mbere gukorwo igithii na kuihariria muira mbura ya El-Nino yurite maji ambayo tumeona kwa siku mbili zilizopita maji kubwa ambayo inakuja kulingana na vile Maral Town imejengwa ambao watu wameishi katika sehemu za maji. Ukiona sehemu ya mtaro tumeathirika tayari. Mahali maji inapita imekata mtaro na imekata hiyo carpet yetu sote zimeenda chini. Na ndio sababu tumejitokeza kama Departments of Roads, Transport and Public Works kujipanga kulingana na vile imetangazwa kwamba El Nino italeta madhara. Na tayari tumeona siku mbili hizi mvua imenyesha. Maplots zinaenda. Hata watoto wa shule juzi walipatikana wakibebwa na maji hapa. Bahati mzuri aliokolewa. Na madaraja yetu mingi iko chini kulingana na vile ilijengwa. Lakini kwa sasa tunaomba Mungu atupatie rasilimali ama resources ambazo tutaziweka ili madaraja tuinue kidogo ili kuweza kusuia madhara. Na hata hivyo tunawasihi wale wakazi wa Maralal wajitokeze kabisa katika kuona ya kwamba wamejipanga kivyao. Historically this is a waterway but we have had constructions on this and that is the outcry that is coming now because the waterway has been blocked. That is one of the main reasons of blockage and causing flooding at the lowlands. Procurement process to ensure that the lives of the Samburu people is safe. Mheshimiwa Lati na viongozi wale wengine wameweza kuchukua hatua ya haraka kwa sababu tunajua ya kwamba tumesikia El Nino inakuja na baada ya kusikia hiyo basi tukawa na wasiwasi. Na kwa hivyo baada ya kuongea haya serikali ya kaunti imechukua nafasi yake ya kuja na kuweza kufanya kazi hii kama vile tunavyoona tunaona tinga na tunaamini ya kwamba kazi hii itafanywa na itaweza kukamilika ili mitalo hii iweze kutengenezwa na maji yasiweze kukuja kwa wananchi.